Karibu katika kipindi cha Yesu Yuhai. Hapo unapata nafasi ya kusogea karibu zaidi na Mungu na kuikuza imani yako. Tunaendelea na somo letu lenye kichwa kinachoeleza habari za Yesu. Habari za Yesu. Tunaomba radhi sana kwa siku ya Jumatatu na Jumanne hatukuweza kurusha vipindi. Lakini Mungu ametupa neema tena leo kuendelea na vipindi hivi. Na tunaendelea kumtafakari Yesu kama mponyaji. Na leo tutasoma kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya tatu. Matendo ya Mitume sura ya tatu. Tutasoma aya ya kwanza hadi ya tisa. Matendo ya Mitume sura ya tatu aya ya kwanza hadi ya tisa. Kabla hatujaenda kusoma kwenye aya hizo na kutafakari kutoka hapo, nitoe tangazo hili rasmi kwamba tutakuwa na maombi ya familia kama ilivyokuwa ratiba yetu mwaka jana. Maombi haya yataanza tarehe 1 ya mwezi wa 6 mpaka tarehe 3 ya mwezi wa 7, siku 33 za kuomba. Tutaanza tarehe 1 mwezi wa 6 mpaka tarehe 3 ya mwezi wa 7. Kwa hiyo tutakuwa na mtiririko huo wa maombi, na maombi yetu yatakuwa kama vile ilivyokuwa mwaka jana. Tutakutumia muongozo wa maombi wa hizo siku 30, na maombi haya tunalenga sana yawe maombi ya kufunga na kuomba, na mfungo wake ni wa masaa 12. Utaanza saa 1 mpaka saa 12 jioni, utakula chakula kwa muda wa siku hizo 30, na tutakuwa tuna mara 3 za kuomba katika kila siku. Kwa wale wa Arusha mpaka sasa hivi uhakika tulionao ni eneo letu la kukutanika kwa maombi litakuwa ni St. Stephen Ngarenaro, na kadri muda unavyofika tutaendelea kuwajulisha zaidi na zaidi. Tunatarajia mpaka kufika tarehe 25 ya mwezi huu tutakuwa tumekutumia mwongozo wa hayo maombi ili uweze kuanza kufanya maandalizi vizuri. Kwa hiyo jipange kwa ratiba hiyo, na Mungu aanze kukutia nguvu huko ndani ili wakati unapofika tutakuwa tukiomba. Lakini jingine, somo letu hili bado lina vipengele vingi hatujajifunza. Kuna vipengele mbele yetu kama 7 ambavyo hatujajifunza. Kwa sababu mwezi wa 6 tutakuwa kwenye maombi ya familia, tutasimamisha kidogo somo hili, alafu tutajifunza habari za familia ili tunapoomba tuombe tukiwa na ufahamu. Kwa mtu ambaye hakupata somo la familia mwaka jana, unaweza kuliomba. Ni somo muhimu sana, lina vipande kama 45 nafikiri, ambavyo unaweza kutulia kuvisikiliza, na Mungu atatupa hekima nyingine tena na mambo mengine ya kujifunza kutoka katika neno lake kwa mwaka huu, ili tuongezee pale tulipokuwa mwaka jana. Kwa hiyo Mungu akutie nguvu ndani yako na uanze kufanya maandalizi ya mapema. Ni maombi yenye baraka na neema kubwa sana. Karibu turudi tuendelee kusoma kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3 aya ya kwanza hadi ya 9, na tuombe. Mungu wetu, tunakushukuru kwa neema na baraka hii ambayo unatupa. Asante kwa kuona tufungulia mlango mkubwa mbele yetu tuione neema yako. Tunakushukuru kwa ajili ya ratiba ya mwaka jana ya maombi ya familia na miujiza yote na maajabu yote uliyotutendea. Tunapata nafasi tena kwa neema ya kwako mwezi wa 6 utakapofika kuingia kwenye maombi kuombea familia zetu. Neema yako iwe juu yetu, utuongoze kwa mkono wako mkuu, utufanikishe kwa jina na kwa damu ya Yesu Kristo. Mwangalie ndugu huyu ambaye anafuatilia kwa kusikiliza na kwa kusoma vipindi vyetu, neema yako iwe juu yake, umsaidie e Bwana akakue na kuongezeka katika imani kwa jina la Yesu Kristo, amen. Basi ndugu yangu, kama ambavyo tumekuwa tukimtafakari Yesu kama mponyaji, leo nataka uone habari hii ambayo iko katika Matendo ya Mitume sura ya 3. Tunaandikiwa maneno haya, nasema basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali, saa 9, na mtu mmoja aliyekuwa kiwete kutoka tumboni mwa mamae alichukuliwa na watu ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyu alikuwa
akiwaona Petro na Yohana wakiingia kaluni, aliomba apewe sadaka. Na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana, akasema, tutazame sisi. Akawaangalia akitarajia kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Akamshika mkono wa kuume, akamuinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu. Watu wote wakamuona akienda akimsifu Mungu. Ninatamani uone kitu ambacho kiko hapa. Petro na Yohana walichukua nguvu iliyokuwa ndani ya Yesu Kristo. Nguvu iliyokuwa ndani ya jina la Yesu ya uponyaji, na wakaweza kuitoa mwingine aipokee. Sasa makuhani walijua wamemalizana na Yesu. Kumbe Yesu alikuwa ameachia vitu viendelee kuwepo hata kama yeye hayupo. Aliviachia ndani ya watu. Moja kati ya kitu alichokiachia ndani ya watu ni nguvu ya kuponya. Na mgonjwa huyu ni tofauti na wagonjwa wengine. Unajua ni rahisi kumuombea mtu ambaye unajua ameumwa kwa sababu ya pepo. Lakini huyu amezaliwa akiwa kiwete. Tungeweza kusema ni mapenzi ya Mungu awe hivyo. Lakini Mungu alikuwa anataka kujitwalia utukufu kutoka kwake na kuonyesha ya kwamba yeye ana uwezo wa kuponya. Sasa haiwezekana na wewe ugonjwa wako ni ugonjwa wa kuzaliwa. Haumzui Mungu kuponya, anaweza kukuponya. Kama ambavyo Petro na Yohana wanasimama kumponya huyo ndugu ambaye ni kiwete tangu kuzaliwa kwake. Na wanatamka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Yawezekana maradhi yaliyoko kwenye mwili wako umezaliwa nayo. Ni sickle cell. Ipo, yani tangu kuzaliwa kwako iko ndani. Unakumbwa na upungufu wa damu mara kwa mara. Unateseka na ugonjwa ambao ulitoka nao tumboni mwa mama yako. Hauzuii Mungu kukuponya. Hauweki mipaka Mungu kukuponya. Huyu kiwete alikuwa ni mgonjwa tangu tumboni mwa mama yake. Amezaliwa hivyo. Lakini nguvu ya Yesu Kristo ya kuponya ilipita ndani yake. Biblia inasema vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu na nyayo zake zikatiwa nguvu. Akainuka akaenda akirukaruka. Mungu anaweza kukutia nguvu na wewe. Hata kama maradhi ulionayo na ugonjwa ulionao umezaliwa nao, Mungu anaweza kuponya na kuokoa. Natamani ufungue moyo wako kupokea hilo. Natamani umuamini Kristo kwa kiwango hicho, ili uweze kutoka katika hiyo hali ya kuteswa na hayo maradhi. Haina maana ya kwamba ulizaliwa nayo basi ndio ukae nayo. Yesu anaweza kuponya hayo, kama ambavyo Petro anamwambia kiwete, nitazame mimi, tutazame sisi. Na yeye akatazama kwa kutarajia kupata kitu, na alichokipokea kutoka kwao ni uponyaji. Kwa hiyo na wewe nisikie haya maneno ya Mungu ninayokuambia, ya kwamba Mungu anaweza kukuponya ugonjwa wako, na uwe tayari kupokea uponyaji. Kwa dakika hizi chache ambazo tunazo hapa, niombe kwa ajili yako, ili kwa jina la Yesu Kristo upone ugonjwa wako. Bwana Yesu, ninakutukuza kwa ajili ya ndugu huyu. Ninasema asante kwa neema ya kwako. E Mungu, angalia mwili wake. Popote palipo na maradhi ya aina yoyote, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninatamka uponyaji ndani yake. Ninatamka uzima ndani yake. Ninatamka afya ndani yake. Maradhi na ugonjwa ulioko ndani ya mwili usiendelee kumtafuna na kumtesa. Kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu mwana wa Mungu aliye hai, pokea uponyaji ndani yako. Pokea uponyaji ndani yako kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Neema ya Mungu ii juu yako. Amini ya kwamba umepokea uponyaji wako.